kupata makosa mengi zaidi ili tuweze kuyafanya. Ah, ni siku nyingine tena nadhani umeweza kumshuhudia star wetu wa leo kwenye Basketball 255 likizo time. Hii ni likizo time kwa sababu hamna activity yote ya kikapo ambayo inaendelea. So ni muda wa kuangalia ma superstar wa Tanzania katika mchezo wa kikapu. Kwenye intro ameonekana anatambulika kwa jina la Amini Mtambo. Wengine wanamfahamu kwa Babui. Yeye anajitambulisha kwa brand ya Bui Solutions. Lakini mbali na hivyo, sisi tunamfahamu kwa jina la Gobole kwa sababu Babui kama unaweza kufahamu, yeye ni most impactful player kwenye moment ambazo unahitaji akupatie matokeo. Na unaweza ukashuhudia hapo katika hizo videos. Most of these videos ni finals au crucial games. Yeye ndo mtu ambaye anapewa mpira na anakupa matokeo. Either mpake foul opponent anayemkaba, amfunge na foul juu, atamfunga foul pamoja na free throw anaweza akakuweka pia. Huyo ndo Amini Mtambo. Unafahamu play zake. Ana mambo mengi, sijui crossover sijui nini hana. Ila yeye akipata mpira juu anaanza ku count step kutokea kwenye 3 point line. Huyo ndo Amini Mtambo Babui. Ndio leo tunamwangalia. Historia yake Babui imebezi sana kwenye kituo cha Don Bosco Upanga. Historia yake inaishia pale ya kikapu, imeishia pale kwa sababu mpaka hivi sasa amecheza, yupo na timu ya Savio kwa muda wa miaka 10. Alichezea timu ya Magone kabla hajacheza timu ya Savio kwa sababu hiyo ndio system ya kituo cha Don Bosco Upanga, lazima uanze timu ya chini ndio uende timu ya juu. Na rekodi yake katika akiwa na timu ya Savio imeonyesha kuwa ni nzuri, alishawahi kwenda kucheza na timu ya Dream Team. Lakini mpaka sasa bado tunaendelea kushangaa mpaka hivi leo kwa nini Amini Mtambo mpaka sasa hajawahi kuitwa national team. Hiyo ni changamoto ambayo tunawaachia viongozi ambao wanahusika na hilo jambo. Lakini ni moja kati ya players ambao wako very impactful. Amini Mtambo ana potential kubwa sana. Ukiangalia katika hizo videos unaweza kaona ana game IQ kubwa kwa sababu anasoma ni muda gani nini kinahitajika na bonge la kiongozi. Kama this season na last season hakukuwa na players ambao wako very very experienced mbali na yeye ambao wanakaa kwenye uwanja muda mrefu. Na alitumia hiyo chance vizuri na kuisaidia Savio kurudi at the top na kucheza finals za NBL, finals za RBA. This season ni contenders, kwa hiyo nasubiria tuone nini ambacho kitatokea. Shukran sana, ulikuwa nami Eli wa Basketball 255. Tunaonana na wewe tena kesho. Kuwa makini, kaa nyumbani.